Professor Lonyash. Niambie kunisikie. Kuna bash mahali nilikuwa nataka twende. Iko wapi? Masai Mara. Hiyo ni sawa. Lakini juu tumesota. Nilikuwa nataka tuambie kiongozi atu support na kitu. Ama? Yes, and that is it. Kiongozi. Eh? Eh? Mimi nilikuwa na manje kiongozi unye. Sio nyinyi. Chaka chaka yote. Sasa kiongozi, mimi nataka kukuambia kitu. Niambie. Mimi na Ronyash tulikuwa nataka kwenda Masai Mara. Sasa hiyo inatuhusu namna gani bwana? Mimi siongei na wewe. Acha kielele, mimi naongea na wewe. Kiongozi unasema aje? Na ni sawa, ni haki yenu. Lakini kuna challenge. Sema. Ronyash, ambia kiongozi challenge iko wapi? Hakuna pesa. Mimi sina hiyo pesa. Sisi tunajua kwa na pesa. Itatoka wapi? Fuliza. Limiti yake ya fuliza ni ngapi? 230. Hiyo siwezi. Sasa unatunyima pesa, unataka tuende aje? Shauri yenu, mimi niko nyumbani. Kama umekataa na pesa, usiwahi tuita tena my fellow Kenyans. Chapter closed. Man! Kwa wiki edu. Kwani mnafikiria dunia itaisha? We give up. Sijui watu wengine wako na shida gani.